Mashirika mengi ya ndege aidha anapoomba leseni ya biashara ya kurusha ndege atataka aidha atakwambia anataka kwenda Mwanza au anaweza akakwambia anataka kwenda Kilimanjaro, atakwambia anataka kwenda Mbeya, labda Kigoma na Zanzibar hapo. Yaani maeneo bado ni yale yale kila mwaka. Sasa hatutakiwi kuendelea na hali hiyo. Na hasa tunapozungumza kwamba tunataka kuwa nchi ya uchumi wa kati na viwanda mwaka 2025. Sasa tunataka tuangalie masoko haya tuyachungue na kuweza kujua yamekaakaaje na yamejificha wapi zaidi. Ili tuweze kuweka taarifa zilizobayana na wazi kwa wale wanaoomba, aidha anaomba kuongeza leseni yake aendelee kufanya biashara kama shirika la ndege au anaingia shirika la ndege jipya, kwamba tuna soko gani ambalo tunawapa kwamba haya ndio maeneo ambayo wewe unaweza kufanya biashara. Sasa hilo eneo tunahitaji tulifanyie uchunguzi wa kina ili tuwe na taarifa za kimasoko kwa mashirika ya ndege aidha yanayoomba kuingia au yale ambayo yapo. Na kwa haraka haraka tu tulikuwa tunajaribu kuangalia hivi unapozungumzia soko la Dar es Salaam Mbeya, maana yake nini kwenye usafiri wa anga? Kwamba unapokuwa umebeba abiria waliomo mle ndani ya ndege wanaotoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, maana yake nini? Maana yake ni soko la Dar es Salaam Mbeya au kuna na soko lingine kwamba wanaposhuka pale wanahitaji kwenda pengine? Kama wanaposhuka pale Mbeya wanakwenda pengine, hilo nalo ni soko. Lakini sasa unataka kujua hivi asilimia nyingi wanaishia pale pale Mbeya wanaingia mjini au asilimia nyingi wanakwenda pengine. Hayo tukiweza kuyachanganua vizuri inakuwa ni rahisi sasa kwa shirika la ndege linaloomba au ambalo linaloomba kuingia au ambalo tayari liko kwenye soko likaelewa aha, kumbe kuna maeneo mengine, hasa kwa mfano soko la Lubumbashi. Sasa hao wafanyabiashara hasa katika hizi nchi ambazo tunasema ni landlocked wanakuja kwa ajili ya biashara ya bandari, sio wakati wote watataka kurudi na usafiri wa barabara, lakini wanarukaje? Kwa hiyo ni swala ambalo tunataka tukae tuliangalie na kuweza kulidadavua vizuri soko la usafiri wa anga Tanzania, kwa maana zile route structure na network namna zilivyokaa, ili tuweze kuleta information ambazo ni tajiri kwa wa mashirika haya ziweze kuzitumia katika kutengeneza mipango yao ya kimasoko.